Tunaendelea na somo letu la CS50 au Intro to Computer Science, na hasa tunalenga programming. Leo tuangalie nini? Tumemaliza introduction. Kuna watu wanasema kozi inayo na ngumu, usitoendelea. No, hii kozi nyepesi wala usijali. Sisi hatutotumia 01 kuandika code. Kodi ambazo utaandika kupitia 01 zinaitwa low level code, na si hatutumii. Lugha nyingi za code ambazo zimetengenezwa hazitumii low level code. Kwa sitatumia nini? Sinatumia lugha ambazo ziko high level, ambazo zinatumia lugha ya Kiingereza. Kwa tumekufundisha tu 01 ipoje, hesabu yapoje, ili upate japo hata mwangaza kompyuta inafanya kazi vipi, ili hata kama unatumiwa swali unakuwa na uwezo wa kulielezea japo kidogo. Kwa tuendelea na somo letu hili. Leo tunasoma mwanzo au basic kuhusu programming. Tutasoma namna gani tunatengeneza program kupitia tuseme ni program au kupitia lugha ambayo ni no code na inaitwa ni graphical language. Ni inatumia maumbo. Lugha hii inaitwa Scratch. Ndio tuangalie. Link tutaiweka hapo chini. Hii lugha kuna njia mbili ya kuitumia. Una uwezo wa kuja hapo ukamwambia start creating, maana yake una uwezo wa kuitumia ukiwa online na una uwezo wa kuitumia kupitia kompyuta. Kama unataka kuishusha kwenye kompyuta, utashuka chini, utamwambia download. Huko chini kabisa utakuta kuna sehemu ya kudownload, utaidownload hii program, ukidownload utaishusha kawaida. Mimi ninayo kwenye kompyuta na naweza kuishusha hapa. Tuione inashushwaje. Utakuta Scratch hapa, nikibonyeza mara mbili only for me, chagua unachokitaka hapa, install. Program hii itashushwa katika kompyuta yako. Imemaliza, mwambie finish. Ataifungua hii program inaitwa Scratch. Mimi nimechagua don't share. Program ni hapa, tutakayotumia kutengeneza program mbalimbali pasi na kutumia code, ni kwa kutumia graphical, lakini wakati huo tutajifunza elimu au baadhi ya dhana ambazo zinatumika kwenye programming. Tutajifunza vitu mbalimbali na misamiati na zile mbinu. Hapa katika program hii utapewa misingi ya programming. Na kama unataka kuitumia kwenye internet, unaweza kuitumia kwenye internet kasi na haja ya kuidownload. Njoo hapa mwambie create, atakufungulia faili jipya na utaanza kufanya kazi kiwepesi zaidi. Utakuta faili lako hilo na hapa na kugea maelekezo mbalimbali. Sasa tutaweka ya maelekezo, tutatoa wenyewe hapa. Kwa hapo utafanya unachokihitaji. Mwisho utakuwa na uwezo wa kufanyaje? Wa kusave kazi yako kwenye kompyuta kiwepesi zaidi, na huku pia kwenye kompyuta pia, na huku pia utakuwa na uwezo wa kusave kazi yako kwenye nini? Kwenye kompyuta kiwepesi zaidi. Okay, njoo tuanze kuitumia. Mimi nitatumia kompyuta kwa sababu na record, sitaki mara network imelala, mara vitu vyenyewe vionekane, kwa sababu hii ili utumie kwenye internet maana yake lazima una internet yenye nguvu. Kwa mimi nitatumia kwenye kompyuta. Njoo tuanze kuielezea. Hii program kama tumesema inaitwa ni graphical language. Ni hii lugha inaitwa graphical language, ni lugha ambayo inatumia maumbo peke yake kuelezea vitu mbalimbali. Na program yetu imekuwa pande mbalimbali. Huku juu kuna sehemu ya lugha, ambapo hapa unaruhusiwa kutumia lugha mbalimbali. Program inatumia lugha zaidi ya moja, unaweza kutumia lugha mbalimbali. Tukiangalia Kiswahili hapa kipo. Bila shaka Kiswahili kiko nyuma, lakini kwenye program kama hii unaweza kuingiza Kiswahili kama unaamua. Acha tuangalie inaweza tukakipata. Okay, Kiswahili kipi okay hapo? Kwa maana yake umekuwekea Kiswahili, unaweza kuchagua Kiswahili vitu vyote vikaandikwa kwa lugha ya Kiswahili, umeona? Na una uwezo wa kuja hapa kutumia lugha unayohitaji. Sisi tutatumia Kiingereza kwa sababu tunaenda na mfumo wa CS50 ambayo inaendelezwa au inafundishwa Harvard. Ili mtu anayefuatilia kule asione tofauti anapofuatilia huku. Okay, kwa mwanzo kabisa tunaanza kutoa maelekezo ya hii program kuielezea. Program ina sehemu kadhaa. Ina sehemu 1, ina sehemu 2, ina sehemu 3, ina sehemu 4, ina sehemu 5 na ina sehemu 6. Tuanze na wapi? Tuanze na hapa. Hii sehemu inaitwa stage. Hii ni stage ambapo program yako unapoitengeneza ndio matokeo yake yako hapa. Hii inaitwa output, yani hapa ndio output. Na huyu ndio tunamuita character wako au kitu ambacho utakitumia kuwakilisha program yako. Yani kama ni unatengeneza game, basi huyu ni kile yani ndio mchezaji game mwenyewe. Yani kama ndio movie nasema ni star. Unaweza kumbadilisha kwa kumselect hapa, njoo hapa change, lazima uselect, njoo hapa mwambie change. Kwa hapa unaruhusiwa kuchagua aina mbalimbali ya character ambazo unazihitaji. Umeona? Kwa unaweza kuweka mtu, unaweza kuweka labda unatengeneza game la kupaa, labda unatengeneza game la ardhi, chochote kile ambacho unataka kukifanya unaruhusiwa kukitekeleza kupitia hapa. Kwa mfano labda mimi nataka nitengeneze gari, labda nitengeneze game labda la gari, kwa nitachagua gari hapo, itatembea. Ninaweza kuweka zaidi ya
kitu kimoja hapa, kwa sababu kama ni mfano ni mashindano ya magari, maana ni gari zaidi ya moja. Kwa unaweza kuweka magari zaidi ya moja na unaweza kuweka gari moja kama unavyohitaji mwenyewe. Sitatumia huyu kuanzia na baadaye tutaendelea vitu vingine. Kwa hapa maana yake utakuta huyo kiumbe wako ambao unamtumia, huyo kiumbe wako ambao unamtumia utamkuta hapa. Siseme kiumbe, si kidudu, siseme okay. Character wako ambao unamtumia utamkuta hapa na hizi settings zake. Na hapa hii ni sehemu ya background. Ukija hapo utachagua background, huyo kiumbe akalie wapi. Kwa unaweza kumweka kwenye fukwe, umeona Kwa wewe mwenyewe unatengeneza unachokihitaji. Kwa hiyo sehemu ya mwanzo. Sehemu ya pili nini? Katika hii stage kuna kitu nataka ujue. Hii sehemu imegawanywa pande mbili. Kuna sehemu kuna urefu na upana. Urefu tunaita y na upana unaitwa x. Chukua hiyo, urefu unaitwa y na upana unaitwa x katika programming. Mfano labda unataka kutengeneza program yako isimame eneo hili. Kwa maana hapa lazima uiambie kompyuta isehemu ni umbali gani. Kwa hiyo lazima utaje ni y ngapi na x ngapi. Kwa x ni upana na y ni urefu. Ukiwa hapa katikati inasoma kuwa x ni 0 na y ni 0. Na kila unapozidi kupanda inabadilisha maana. Yaani mfano x mwisho kabisa ikifika huku juu ni 180 na chini yake huku inakuwa ni toa 180, yani minus. Na hivyo hivyo kwenye x ukija huku ni 240 na huku ni minus 240. Usipate tabu kuhifadhi vikokoro, utakuja tuelewe zaidi huko mbele. Kwa hiyo tambua tu kwamba hapa kuna x na y, ambapo x ni upana na y ni urefu. Tukitoka huku sehemu ya pili nini? Sehemu ya pili hapa ndio sehemu ambapo unaandika kodi zako. Yaani kodi zako unaziweka hapa ili zitekelezwe. Yaani hapa ndio uwanja wako kuandika kodi. Na huku ni kodi ambazo utazitumia umekuwekea huku upande wa kushoto. Kwa hiyo hapa select kodi ambayo unahitaji. Take care. Ili kodi yako isome, kodi zote uzielewe, lazima uselect ukiumbe wako hapo. Kwa hiyo mselect huyu, utakuta vitu vyote vinaonekana. Motion ni sehemu ambayo inahusu kutembea, kumtembeza huyu. Ni mambo ya mitikisiko. Kwa mfano nikija hapa nikabonyeza, nikamweka hii nikabonyeza, utakuta anatembea, umeona? Kila anapobonyeza anatembea. Kwa hiyo hii ni sehemu ya motion, kutembea. Kwa unaweza kumfanya kurejea nyuma, kwenda mbele, vitu kama hivi, kuzunguka. Yaani kitu chote ambacho kinahusu kutembea utakuta hapa. Na hii ni sehemu ya looks, muonekano, kuzungumza, kuficha, kuonesha vitu mbalimbali. Na hapa ni sehemu ya sound, yani speak, sauti nataka kumfanya labda awe anaongea. Kwa mfano nikija hapa nikaiweka hii ni sauti ya paka, nikimwambia nikibonyeza utasikia paka analia. Kwa hiyo ni sauti. Hapa ni sehemu ya event, ambapo kwenye event maana yake programu yako ianze kazi muda gani, labda mtu anapobonyeza kitu fulani, anapobonyeza mouse. Kwa mfano nikimwambia hapa one click, maana yake inamaanisha wakati kibonyezwa tu programu ianze kazi. Kwa hizi tunaita event. Tutakuja tuelewe kila kitu, usipate tabu sasa hivi kuhifadhi na kugia tu maelekezo, tunaelezea kitu kimoja kimoja. Hapa ni sehemu ya control, ambapo utakuja kukuta vile vitu vya conditionals ambavyo tumeongelea, if sijui nini tumesema, kuna if na vitu mbalimbali. If utazikuta ziko hapa. Kwa sijui if else nini, kuna repeat hapa ambapo tulisoma kule inaitwa loop. Lakini pia hapa kuna wait. Katika program ambayo tulitengeneza tulisema kuna kipindi tunataka tuweke wait ili program yetu isifanye kazi haraka haraka. Kwa vitu hivi vyote viko hapa. Kwenye control kuna sensing, mambo ya mfano touching, labda nataka niambie bwana programu ianze kazi labda mouse inapogusa kitu fulani. Sijui umenipata? Hii ni sehemu ya sensing, na hapa kwenye operation kuna mambo ya namba, mahesabu na vitu mbalimbali utavikuta viko hapa. Variable ni vitu ambavyo tunaviwekea ndani yake maelezo sisi wenyewe, tunaviingizia data kwa lengo la baadaye tuvitumie. Kwa mfano hapa nikisema labda a change variable tu, kwa mfano labda 2, naweza baadaye kuja kutumia mfumo huu kumwambia bwana kama itakuwa hapa ni namba 2 basi fanya kitu fulani. Kwa ni vitu ambavyo tutavitumia, tuna save ndani yake data ambazo tutazitumia sisi baadaye wakati wa kutengeneza programu yetu. Kwa mfano unatafuta program fulani katika kompyuta. Program ikipatikana, kompyuta itakupa jibu. Kwa nataka kuniambia bwana kama jibu lilokuja hapa labda jibu ndio itakuwekea hapa. Jibu itakuwekea hapa. Kwa utaambia bwana jibu lilokuwa hapa kama ni namba 2, au mfano jibu tufanye ndio namba 2 hapa, au labda namba 3. Jibu namba 3. Nataka kumwambia bwana kama hapa jibu ni namba 3 fanya hivi fanya hivi fanya hivi. Kwa hii inaitwa variable. Tutakuja tusome zaidi variable nini, usipate tabu. Na hapa kuna my block, na hapa kuna my block ndio nini? Yaani hivi ni vitu ambavyo umetengeneza mwenyewe. Tumesoma kuwa katika
huko nyuma katika somo lililopita kuna kitu kinaitwa function. Function ni amri. Kwa mfano hapo kuna move, kuna turn, kuna nini. Hizo zote ni function. Function ni amri yote katika upande wa programming. Sasa hizi functions zilizokuwepo hapa ni program imekuja nazo. Mimi nataka nitengeneze zangu mwenyewe, ndio tutakuja upande huu. Tunarudia, sisi tunatoa tu introduction kwa hii program. Tutakuja tusome, tukimaliza tutakuja tusome kitu kimoja kimoja. Kwa hiyo usipate tabu kukulika hapo, maana sijaelewa, bora nini. Yaani wewe elewa tu kwa hii ni program inaitwa Scratch na inatumia maumbo. Ni no code, inatumia maumbo kutengeneza program mbalimbali. Hapo unaweza kutengeneza vitu mbalimbali, hata ukiingia kwenye background nadhani unapata picha kwa vitu gani ambavyo unaweza kuvitengeneza. Ni vitu vingi. Au mfano ukiingia hapo kwenye character pia nadhani utapata picha kwa unaweza kutengeneza vitu kibao. Game la mpira, sijui vitu gani, mambo ya mapenzi, yani chochote kile ambacho unataka kukitengeneza unaweza kutengeneza kupitia hii program ya Scratch. Matarajio yangu tumeelewa. Tukutane somo lijalo. Narudia, hii ni introduction tu, usikukulike kuelewa kitu. Tukutane somo lijalo.